Mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa leo kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tuanze utabiri wetu kwa kuangazia mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka saa 3 asubuhi leo. Mpaka saa 3 asubuhi leo, baadhi ya maeneo hapa nchini yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu. Lakini kiwango cha juu kabisa cha mvua kimeweza kupimwa katika kituo kicho kwa Mwanza, milimita 54.8. Picha za anga bado zinatuonyesha uwepo wa mawingu katika maeneo mengi hapa nchini. Hali hii inatarajiwa kusababisha mvua katika maeneo hayo. Na kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, maeneo ya kati ya nchi, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa nchi, pamoja na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Kwa ukanda wote wa pwani, pamoja na mkoa wa Morogoro, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho, pwani ya kaskazini, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kusini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka mashariki. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa shwari. Magharibi mwa nchi yetu, hususan katika mikoa ya Tabora, Kigoma pamoja na Katavi, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Lakini katika mkoa wa Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Kwa maeneo ya kati ya nchi pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu, maeneo yote yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Kwa upande wa pwani ya kusini, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kusini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari. Taarifa: vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo, hususan maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu pamoja na kusini mwa mkoa wa Morogoro. Tafadhali chukua tahadhari. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto kwa baadhi ya miji barani Afrika. Mpaka hapa kutoka mamlaka ya hewa tuna la ziada. Asante na tunakutakia usiku mwema.